Tuombe pia kila jimbo ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwakirimia
wema na baraka zake. Askofu ambaye anatuongoza katika ibada hii ni askofu mwenyekiti wa tume ya maaskofu Kenya, Askofu Kivuta. Karibu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Tukaribisha leo kwa soseso maaskofu wakuu wa baraza letu, maaskofu wenzangu tuliotoka majimbo mbalimbali, kwa mapadri watawa wa kiume na wa kike, kwa wote ambao mko hapa katika kanisa lenu la katedrali ya Nakuru, viongozi wa kanisa hasa jimbo hili kuu, jimbo lenu hili la Nakuru, pamoja na marafiki na ndugu zetu wakati wapendwa, kina mama na kina baba, tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Amina. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Kwanza tuwashukuru kwa ukaribisho wa kipekee. Tangu askofu tumwache, tumemweka kwenye wadhifa wake wa kiongozi kama wa jimbo hili, tumekuja tukakuta amekalia kiti katikati na anachapa kazi. Ile jengo ndugu yetu lililoliacha, kwanza pigieni makofi. Nakumbuka jinsi mlivyokusudia mikutano ya watu mbalimbali na maaskofu pia. Asanteni pia, na pia poleni mpoteza padri ambaye tulifahamu alipata ajali majuzi, na tunawaombea. Tuko hapa kama maaskofu wa baraza zima, ikiwa ni wakati muhimu sana. Kila mwaka tunakutana wote hivi mara mbili, mwezi ni Aprili ambao tunakutana mara nyingi Nairobi, na mwezi Julai tunaamua kwenda pamoja wapo wa majimbo. Mwacha niombe msamaha. Leo hii ni bahati yenu, kwa sababu tulikuwa tunaendelea na askofu wa Hembo akahamishwa kwa wote. Askofu wa Pong Kariuki sasa ni askofu wa wote. Tukazaliwa jimbo lingine zaidi, sasa tuna majimbo 27. Jamani, tushukuru. Nia yetu ni nia ya wale tunaotoka pia na ujumbe kutoka sinodi ya maaskofu ambaye ni pale askofu mkuu wa Nyeri, pamoja nami tuliketi vikao na Baba Mtakatifu, na akatuambia mwendapo pelekeni ujumbe huu, na wabariki nyote, tutembee njia moja kuelekea kwa Yesu, na tukishikana mikono tukitafakari yaliyo mbele yetu na tunapotoka tuliko, na tukiombea miito. Haya ndiyo maombi yetu. Tunashukuru na tunaomba misaada mbalimbali kwa Mungu, kwa tunajua sala ni nafasi moja ya kumkaribia Kristo. Katika mwezi huu wa 12 kwa 11 kanisa huteua kipindi cha kuombea marehemu. Nasi kama maaskofu pamoja na marehemu wenu tunakusudia kuwaombea maaskofu waliotutangulia, na nitawasoma kwa wepesi sana. Tunaye wa kwanza ni Gordon Brasma, alikuwa askofu wa Kisumu na alifariki 1935. Askofu Nicholas Stamp alikufuatilizia Kisumu, aliyefariki 1949. Askofu Emilio Joseph Jeru ambaye alikuwa ni askofu wa Eldoret alifariki 1970. Askofu Burihan aliyekuwa ni askofu wa Eldoret 1975. Askofu Lawrence Victor Besone alikuwa ni askofu wa Meru 1976. Askofu John Deripa, askofu wa Kisumu, aliyefariki 1980. Askofu Eugene Butler alikuwa ni askofu wa Mombasa 1981. Askofu Siza Katimu, askofu wa Nyeri, aliyefariki 1987.
Askofu John Makati, aliyekuwa ni askofu wa Nairobi, aliyefariki 1983. Askofu Frederick Paul, aliyekuwa ni askofu wa Kisumu, aliyefariki 1988. Askofu Charles Cabrera, aliyekuwa ni askofu wa Marsabit, aliyefariki 1990. Askofu Tiberius Mugeni, aliyekuwa askofu wa Kisii, aliyefariki 1993. Askofu Longinus Otundo, askofu aliyekuwa wa Mungoma na alifariki 1996. Askofu William Dan, aliyekuwa ni askofu wa Kitui, aliyefariki mwaka wa 2002. Askofu na pia askofu mkuu aliyekuwa kardinali Morris Michael Otunga, aliyekuwa askofu wa Nairobi, aliyefariki 2003. Askofu John Mahon, Bishop wa Lodwar, aliyefariki 2004. Askofu Luigi Locati, askofu aliyekuwa wa Isiolo, aliyefariki 2005. Askofu mwenda zake Nicodemus Kirima, aliyekuwa askofu wa Nyeri na alifariki mwaka wa 2007. Askofu Urbanus Kioko, askofu aliyekuwa Machakos, aliyefariki 2008. Askofu Francis Bandakino, aliyekuwa askofu wa Malindi na alifariki 2009. Askofu Boniface Dele, aliyekuwa ni askofu wa Mombasa na alifariki 2014. Askofu Cornelius Arap Korir, aliyekuwa askofu wa Eldoret, aliyefariki 2017. Askofu Emmanuel Barbara, aliyekuwa askofu wa Malindi na alifariki mwaka wa 2018 akiwa ofisini. Askofu Reverend John Jenga Moss, aliyekuwa askofu mkuu wa Mombasa, aliyefariki 2018. Askofu Rafael Mwana Nzeki Mingi, aliyekuwa askofu zamani wa hapa na akawa askofu mkuu wa Nairobi, aliyefariki 2020. Askofu Silas Jiru, ambaye alikuwa ni askofu wa Meru na alitaya na kufariki pia kuwa Roma sehemu hizo za Italia 2020. Askofu Linus Okwat, aliyekuwa ni askofu wa Homa Bay na alifariki mwaka wa 2020. Alaka askofu Ambrose Rabazi, aliyekuwa ni askofu mstaafu, aliyekuwa wa Marsabit na alifariki 2020. Askofu wa anaitwa Gregor Brat Zio, ni hao tu 28. Kumbe hawa ndio tunakusudia kuombea na jamaa na ndugu. Askofu Damani, aliyekuwa askofu wa Garissa, aliyefariki 2023 akiwa kwao kule Marta. Hawa na jamaa zetu tutulie kidogo, tuweke mkononi mwa Mwenyezi Mungu. Tunapoombea jamaa na marafiki na ndugu zetu pia moyo wetu na Mungu, wakiwa ni watawa wakiwa na wafamilia wetu pia. Roho za marehemu waliotoharani na roho na jamaa na marafiki zetu uliowaitwa kwa Mungu, kwa rehema ya Mungu wapumzike kwa amani. Amina. Roho za marehemu waliotoharani, roho za jamaa na marafiki zetu walioitwa na Mungu wapumzike kwa amani. Amina. Roho ya marehemu waliotoharani na roho za jamaa na marafiki zetu uliowaita wewe Mungu wapumzike kwa amani. Amina. Na kugambia tutubu na mizeji kulejeri nasi tayari kwa kukimisha imisa takatifu. Tunaombea sisi mahitaji pia ya nchi yetu na mahitaji ya jamaa na marafiki, na hasa amani katika sehemu nyingi ambazo zimekosa amani. Na kugambia Mungu Mwenyezi, na ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa mitendo
na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana nakuwa pamoja na yeye bila daima na daima na watakatifu wote, nami ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
tena wazi mioyoni mwetu makusudio yetu ni sahihi. Mungu Mwenyezi mwenye huruma, kwa mawe yaliyo hai na mateule, wewe unayatayarisha makao yako ya milele kwa ajili ya dhabihu yako. Utuzidishie katika kanisa lako neema iliyojalia, ili waamini wako waongezeke daima katika ujenzi wa Yerusalemu ya mbinguni. Na hayo tunayoyaomba tuyapate kweli. Tunayaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu Mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Somo katika kitabu cha nabii Ezekieli. Siku zile malaika alinirudisha kwenye maingilio ya nyumba ya hekalu. Natazama, maji yalikuwa yakitoka chini ya kizingiti cha nyumba upande wa mashariki, kwa maana nyumba ilielekea mashariki. Maji yalikuwa yakiteremka toka chini ya upande wa kulia wa nyumba kusini mwa altari. Malaika akanileta nje kwa njia ya mlango wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka mlango ulio upande wa mashariki. Natazama, maji yalitoka upande wa kulia. Akaniambia, maji haya yanakwenda upande wa mashariki, yanateremka katika Araba na kuingia katika bahari ya maji yake ya chumvi yatasafishwa. Kila mahali utakapofika mto huu, viumbe vyote vyenye uzima vilivyopo vitaishi. Samaki watakuwa wengi sana. Maji hayo yanapofika kuponya na kuzidisha uzima popote mto upitapo. Kando ya mto kila namna, miti ya matunda ya kila namna itaota, na majani yake hayatakauka, wala matunda yake hayatakosekana. Miti itazaa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu ya maji yale yaliyotokea patakatifu. Nayo matunda yake yatakuwa chakula, na majani yake yatakuwa dawa. Neno la Bwana. Tumshukuru. Maji ya mto yafurahisha mji wa Mungu. Maji ya mto yafurahisha mji wa Mungu. Mungu ni kimbilio na nguvu yetu, msaada ulio tayari daima wakati wa shida. Kwa hiyo hatuogopi kitu, ijapo yayuka nchi na milima ijapoanguka katikati ya bahari. Maji ya mto yafurahisha mji wa Mungu. Maji ya mto yafurahisha mji wa Mungu. Kuna mto ambao mikondo yake yafurahisha mji wa Mungu. Makao matakatifu ya yule aliye juu. Mungu yupo katikati yake, nao hautatikisika. Mungu huletea msaada alfajiri na mapema. Maji ya mto yafurahisha mji wa Mungu. Maji ya mto yafurahisha mji wa Mungu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Jioni, tazameni matendo yake Bwana, maajabu aliyoifanyia duniani. Maji ya mto yafurahisha mji wa Mungu. Maji ya mto yafurahisha mji wa Mungu. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Korintho. Ndugu zangu, ninyi ni jengo la Mungu. Kwa kadri ya neema ya Mungu iliyojaliwa, nimepata kuwa mjenzi bingwa, nimeweka msingi, mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini yeyote anayejenga juu yake aangalia namna anavyojenga, maana
hakuna anayeweza kuweka msingi mwingine ila ule uliokwisha kuwekwa, ndiye Yesu Kristo. Je, hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, nalo ni mimi. Neno la Bwana. Haleluya. Ili jina langu likae hapa milele. Haleluya. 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 Yesu alipanda kwenda Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu wakiuza ng'ombe, kondoo na njiwa. Pia wakabadilisha fedha wamekaa mezani pale. Akafanya mjeredi wa kamba. Akawafukuza wote katika hekalu pamoja na kondoo na ng'ombe. Akamwaga fedha za wabadilisha fedha. Akapindua meza zao. Akawaambia wauza njiwa, ondoeni vitu hivi, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wafuasi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utaniua. Hapo Wayahudi wakamrudia na kumwambia, je, utaweza kutuonyesha ishara gani inayokuruhusu kufanya hayo? Yesu akajibu akawaambia, nivunjeni hekalu hili nami nitalijenga tena kwa siku tatu. Wayahudi wakamwambia, miaka 46 ilitakiwa kujenga hekalu hili, na wewe utalijenga kwa siku tatu? Lakini yeye alikuwa anazungumzia hekalu la mwili wake. Baada ya ufufuko wake katika wafu, wafuasi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hayo, na wakayasadiki maandiko na maneno aliyokuwa ameyasema Yesu. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Nimechagua na kuitakasa nyumba hii, asema Bwana, ili jina langu likae hapa milele. Leo kama kanisa tunasherehekea kutaburikiwa ama kubarikiwa, kutakaswa kwa Basilika ya Laterano ambayo ndio kanisa kuu, katedrali ya Baba Mtakatifu. Inaitwa kanisa mama wa makanisa yote,
kanisa mama wa katedrali zote. Na ndio maana tumesoma somo, masomo yetu kulingana na wito wa kanisa, wito wa hekalu. Sio kwamba tu kanisa ni mahala pa mkutano, ila kwanza kabisa hekalu, na baadaye baada katika Agano Jipya kanisa ni chombo cha wokovu. Ni chombo ambacho Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anatumia kuwafikia binadamu ili neema zake zikaweza kufikia roho zao. Ni mfano wa safina ambalo Noa alitumia wakati wa mafuriko. Ili kanisa lenu la Nakuru nafikiri walifanya mchoro wa kwanza wakifikiria juu ya safina. Safina itakayotufikisha mahala ambapo tuelekea mbinguni. Kanisa ni mfano tena wa mwili wa Kristo. Kanisa ni mfano wa mbinguni ambapo tutakuwepo sote kwa pamoja, tukiabudu, tukimsifu Mungu. Na tuwakumbuka mlango wa kanisa ni ishara ya Kristo mwenyewe anayetuelekeza, anayetuingiza kwa njia yake, kwani yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Kanisa mfano wa chombo, yani uokovu wa Kristo. Kristo mwenyewe ndiye kanisa, nasi sote tunashiriki kwa ubatizo. Tukishaingia kwa kanisa kwa ubatizo, tunakuwa washirika wa hili jambo la usafiri tukielekea mbinguni, lakini pia tunakuwa washiriki wa wokovu na kazi ya wokovu wa Kristo. Ni kama kanisa, kama vile tumesoma katika somo la kwanza, ndipo Kristo anatumia kama mifereji ya neema za Mungu. Anatumia kanisa tufikiwe sote kwa neema itokao kwa ubavu uliopasuliwa wa Kristo. Kanisa kuu kwetu sisi sote. Lakini kama mifereji ya maji, lazima kuwe kila mara ukarabati wa kuangalia, kukagua na kuangalia kwamba yaelekeza maji mahali ambapo panataki. Na ndio maana kwa kanisa kuna haya, kunakuwa na nyakati za kukagua, kuchunguza, kujiangalia dhamiri na kusikia ama kusikiza Roho wa Mungu. Tujue kwamba kana tunaelekea pale ambapo Mungu anatuelekeza ama tunapotea. Na ndio maana leo tumesoma somo la Kristo alipoingia hekaluni. Walikuwa wamepoteza njia. Walikuwa natoa sadaka, ibada kuu na nzuri, lakini wakashikwa na mengine ya kiulimwengu, wakasahau nia ama lengo la kuabudu hekaluni, wakaibadili ikawa soko badala ya kuwa mahala patakatifu. Ndipo Kristo akaja kufungua, kurekebisha, kufanya upya. Juzi askofu mkuu, mwenyekiti askofu mkuu Martin Kivuva, nami tumetoka Roma katika mkutano wa sinodi. Mkutano wa sinodi ni kama fursa tunapewa kama kanisa kukagua, kujadiliana, kurekebisha, kuangalia vile tunaweza weka misingi tosha ili kanisa isisukasukwe. Ni kama tunaenda kuangalia tena, ni kama dolmeni, orientation, alignment, kama tunaelekea mahala ambapo Mungu anatuelekeza ama tunapotea njia. Kurudi tena kukagua jinsi tunavyosafiri.
Sinodi ni kusema tunasafiri kwa pamoja. Tumepoteza wengine katika safari yetu. Kuna wale tumewasahau. Kunao labda hatuwafikiri wale ambao wanatakiwa wawe nasi katika safina, katika msafara wa njia, katika kazi zetu za kutangaza injili. Maswala tulikuwa tunauliza. Tumerudi kama vile baba askofu mkuu ametueleza na baraka za baba mtakatifu. Lakini tena tumerudi na mambo ambayo yatatupasa kuwaweka manani, kuyatilia manani kwamba sisi sote kwa ubatizo tuko katika hii njia, tuko katika hii safina. Kila mmoja wetu lazima tushughulike kwa mambo ya kanisa. Tushughulike kwa imani ifikie wenzetu. Tushughulike ili tusigeuze kanisa zetu, hekalu ya Mungu, ikawa kuwa soko. Je, labda sisi tunafikiria tu juu ya mahala patakatifu pasiharibiwe, pasilechewe dhambi? Ni kweli tumetangaza mara nyingi kuhusu tusichanganye siasa na kanisa. Tusichanganye mahala hapa na mahala pa kutangaza mambo ya biashara ama ya kisiasa. Lakini labda tunakwama hapo tukasahau kwamba sisi wenyewe tunaweza chafua mahala patakatifu kwa kukosea kuja katika mahala hapa kwa lengo inayopaswa ya ibada. Lazima hata sisi kwa ubatizo wako umepewa mamlaka ya kuwa mgawaji mshirika wa yote ambayo yanafanyika katika kanisa. Je, unatimiza hili jukumu? Nasi wale tumepewa jukumu ya kuwa waklero, mapadre, maskofu, je, tunatimiza kazi hiyo ya kuwafikia na kualisha kondoo? Je, wewe unatumisha lengo na wito wa kuwa mtume, mmoja wa wale wametumwa kutangaza kwa matendo, kwa maneno na yote unayofanya? Ndio maana tumesoma katika somo la pili kwamba wewe nami sisi sote tu hekalu takatifu. Sisi kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu. Nalo ni nini? Shughuli. Mambo mengi ya kisasa tunayofanya yametujadia katika familia mbali kanisa ndogo, katika maisha yetu, katika kila jambo tunafanya, kwamba tumesahau ya ibada, tumesahau kuomba. Unaingia kwa nyumba, unakuta televisheni iko juu imewashwa, unakuta muziki ndio huo, wengine wako kwa mtandao. Hata katika chakula tukila tunakuwa na mtandao, kisikia unachukua. Kuna wale ambao wamefikira zao ni biashara, sijarudi, sijui kama wamefunga soko, sijui kama nitanunua fulani. Mambo yale yanatukuza kutufutia, yametujaa kama soko ya hekalu ya Yerusalemu. Imefanya kwamba tumesahau kutoa ibada safi kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kama vile tumetumwa, tumeitwa tena na sinodi, tuamke mwamko mpya ambao sasa yapaswa tujitakase kama vile Kristo. Lakini tusingoje mpaka Kristo aje na kiboko, kutoa yale tuliyo nayo kwa roho. Weka Kristo kwanza, weka ibada kwanza, weka sakramenti kwanza. Angalia wale wanaongojea kufunga ndoa miaka mingi, itafunga mwaka ujao, itafunga ujao ujao, itafunga sasa miaka 9, 10. Kijana hapa ameingia university na bado unapanga kufunga ndoa. Kijana hapa tayari anafunga ndoa na bado unataka tuwauliza, utafunga lini? Kweli unakuja unakuku mmoja wa wale tunajenga kanisa? Mambo yametushika, biashara, sifa, kazi, plot. Siku hizi tunasikia mundu ni plot. Tumchunge ili shetani mwovu asitutekenyara tukawa kama wale walikuwa nauza ng'ombe, mbuzi, kadhalika, jiwa, ili wapate fedha.
wanashughulika. Wako kanisani wanakuja lakini hawashughuliki na Kristo, hawashughuliki na ibada. Sakramenti sio jambo la kwanza, wanataka tu kuonekana na hata kuimba na hata kufanya kazi mbalimbali, lakini sakramenti hana kitu. Hakuna Ekaristia. Watoto wakizaliwa hawana haraka kuwabatiza, wanakuja Wakristo kamili, Wakristo wanaoitwa strong Catholics, wanaleta mtoto wabatizwe akiwa mchanga wa miaka 5. Nasema strong kweli, yaonekana una orodha tosha yaliyo muhimu katika maisha. Namalizia na hadithi ndogo ya ndege ambaye ni mjanja na mkora. Huyo ndege anaitwa kuku, na sio Kiswahili, hicho ni Kiingereza, C-U-C-K-O-O. Na unasikia akili akisema kuku, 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 janja sana. Huyu ndege anangoja hadi yule ndege mwingine anajenga mahala pa kukaa, anaitwaje? Kiota. Kiota. Kiota anajenga, na kishajenga huyu anajua huyo ndege atatega yai. Huyu ndege kuku anangoja hadi yule ndege anatega yai, alafu anaangalia ndege akitoka kwenda kula, yule anaingia katika kiota, anatega mayai yake mawili. Na anaenda kutembea. Alafu baadaye yule ndege anarudi na sasa, ai, nilikuwa naona kama ilikuwa tatu. Nilistanga sasa. Aiyo, acha nikalie. Wanachoka hao kifaranga ndogo ndogo. Kifaranga wa huyu kuku, jambo la kwanza kufanya, bado hana hajakuwa hajafunguka maji, lakini jambo la kwanza ni kusukuma nje kifaranga kwa yule ndege mwenye kiota. Wana watupa nje, anatupa mayai yake nje, anawachwa peke yake. Na yule ndege wabaya kini kama huyu ni mtoto wake, anakuja anampatia chakula. Hiki kidege kinaenda kikikua, kifaranga kinakuwa kikubwa, ndege anasumbuka akiwapa, na baadaye anamfukuza huyu mama ambaye sio mama yake, anawachia kiota, anakaa kule yeye mwenyewe, anafukuza mwenyeji. Kwa Kristo, chumba huyo ndege anaitwa dijiti, anaitwa simu, anaitwa muziki, anaitwa raha. Hiyo kiota ni hekalu ya roho yako. Ni nini imetegwa pale? Ni nini unazo, unatamani, unafuatilia kwa nguvu, lakini uelewe kwamba imesukuma Kristo nje, imesukuma nia ya Ekaristia nje, imesukuma yote, imebadili kiota iliyokuwa hekalu ikawa mahala ambapo ni patakataka, pasipofaa, mahala pa uovu. Hivyo ndivyo tumebadili nyumba zetu, familia zetu, biashara zetu, roho zetu. Leo tunaposherehekea kanisa Laterani, tumuombe Mungu Mwenyezi, akiwa kunao wale ndege wamekuja kwetu sisi na wakateka mayai ambayo haipaswi yakae, tuyagundue sasa hivi na tuyatoe. Tusikubali shetani aingie makanisani, mahala patakatifu, aweze kufanya biashara zake, na hapo mahala kwanza kabisa ni roho yangu mimi mwenyewe. Sinodi ilitukumbusha, chukua jukumu yako nami nichukue yangu, tusafiri kwa pamoja kwa kumfanya upya agano na Mwenyezi Mungu, agano tuliofanya kwa ubatizo iweze kuzaa maji tele inayotoka hekaluni, kama vile twasoma kwa maandiko matakatifu, maji hayo, njooni mteke maji kisimani, njooni mteke maji kwangu, yoyote anaye teka maji anywaye kutoka kwa maji kisima cha roho yangu, chemichemi za visima zitatoka rohoni mwake.
ndio hekalu mbali wewe popote utakapopita utakuwa maji kibubujika ya furaha ya amani ya maneno ya umoja maneno ambayo itaweza kuvutia wengine kuja kunywa maji kutoka kwa maneno Lateran Cathedral, Lateran Basilica. Tuombe hata sisi maaskofu tunapokutana tuweze kufanya upya agano letu. Tunapowaelekeza tuweze kutoa yale yameziba mifereji ya neema za Mungu kutoka kwa hekalu ya Roho Mtakatifu wa Kristo. Mama Maria, tusaidie sote na tusimamie atuonyeshe jinsi ya kuenenda katika safari hii ya sinodi. Maria Mtakatifu. Amen.
yapokelewe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. Ee Bwana, tunakuomba ulipokee vipaji hivi tunavyokutolea kwako, na kuwajalia wale waombao Mungu wapokee nguvu za sakramenti hii na matunda ya sala zao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Na Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Tumeni mioyo. Tumeni mwako Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na haki. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, ili Baba mwema, Mungu mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe kwa wema wako umekubali kukaa kati ya nyumba ya sala, ili sisi tunaotegemezwa daima na msaada wa neema yako tufanywe hekalu la Roho Mtakatifu, tung'ae katika upangavu wa maisha yanayokupendeza. Majengo haya ni ishara ya kanisa lililo bibi harusi wa Kristo, linalosifika na kutakatifuzwa na kazi isiyo ukoma, nalo kanisa lililo mama anayewafurahia watoto wake wasiohesabika, lifikishwe mbinguni katika utukufu wao. Basi kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunatangaza kusema bila mwisho: takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipawa hivi na nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu. Yeye alipotolewa kuingia kwa yai kwa mateso yake, alitoa mkate, akamshukuru, akaomega, akawapa wafuasi wake akisema: twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema: twaeni mnywe wote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ulikumbuke kanisa lako linaonea kokote.
wote duniani ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Leoba na wakleru wote. Uwakumbuke maaskofu wako uliowaita kwako kutoka dunia hii, ujalie ili hao walioshiriki kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako, na kuomba utuhurumie sisi sote ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri Mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, ustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu.
wala safari ya kumunio. Roho ya Kristo initakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo initakase, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo ndugu yanizishinde. Ee Yesu mwema unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali utengane nami, na adui mwovu unikinge, saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako niite, na watakatifu wako nimtukuze, milele. Amen.
uliotakaswa kweli kweli, Mungu akae ndani yenu na mpewe urithi wa heri ya mbinguni pamoja na watakatifu wote mwisho wa maisha yenu. Amen. Na baraka ya Mwenyezi Mungu iwashukie ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kukaa nanyi daima na milele. Amen. Nendeni na amani. Tumshukuru Mungu. Eso ahí.
nami ni Askofu Mkuu Morris Mwaje Makumba. Ninatoka UK. Asante sana, sana kukaribisha Askofu Mwenyekiti awaambie jina lake anayotoka na neno la mwisho. Karibu sana. Jina ni Askofu Martin Kihuva Musonde wa jimbo kuu Katoliki la Mombasa. Pia mwenyekiti wa baraza la maaskofu wa Katoliki wa Kenya. Mdogo wangu ni askofu aliyekuwa wenu Morris, ambaye anaitwa kama baba yangu na mmoja baba. Kwanza ni kuwashukuru sana ninyi mlio hapa na labda mtakao kutizama baadaye au wakati huu. Tumekuja katika siku hii kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kesho tumalizia, kisha turudi manyumbani. Desturi ya conference ama baraza la maaskofu kukutana mara mbili tu kila mwaka, la muhimu mwezi wa nne na mwezi wa Novemba. Lakini huwa Novemba tunakusanyika kutafakari na kuangalia mambo yalivyo ya kiimani, mambo yalivyo ya kinchi yetu kama Kenya, na kutafuta nafasi pia ya kusali wakati huo kwa pamoja tukimwelekea Mungu, kwa sababu tunajua safari yetu bila sala ni kama safari ya kwenda bila petroli. Na pia kutiana moyo, kwa sababu tuna changamoto nyingi, si kanisani, si dunia nzima, si nchi yetu, si katika familia. Kesho tutaelekeza kwa pamoja yale ambayo tumeona ni msingi, lakini nikiongezea mawili matatu ambayo ya hayakosi kutajwa, ni kwamba sisi Wakatoliki tumepewa nafasi ya pekee kwamba tuweze kuwa hai, kwa Kristo kwa ujumla tuweze kuwa hai mahala tulipo. Be salt, be light wherever you are. The darker it gets, the more light you need. Ama sivyo? Nyumba yenye chumba kimoja inahitaji mshumaa mmoja. Nyumba yenye vyumba vitatu inahitaji mshumaa mitano au tatu. Our countries all over the world are getting darker and darker due to four things. Namba moja, uchumi. Namba mbili, kuna hali ngumu sana za kisiasa za dhuluma za kulazimisha watu kufanya kazi, na huku watu wanakataa kata kata. Utawala wa dhuluma hauwezi kusogeza mahala popote. Tatu, umaskini ambao umefanya watu waanze kuhamahama kila mahala, si North Africa wanahamia sehemu fulani, si West Africa wanahamia mahala fulani. Haya ni machangamoto za kidunia. Vita, kuanzia katika familia, hata kuna vita, si ndio? Juzi nimeona one of those social media, mzee mmoja amechukua gari kumpiga na frau bibi yake, mliona? Akapikosa, akarudia reverse na kupitia juu. Dhuluma za aina mbalimbali, si za watoto, si za ujirani. Jamani, tujaribu tuwezavyo ulipo, pasitajwe lote liovu 100 kilometers surrounding you. Kwa vyovyote vile, waliowekwa katika mamlaka ya uongozi, tukiwepo viongozi wa kikanisa, tukiwa viongozi wa nchi, tukiwa viongozi wa makaunti, let's remember we are servant leaders. Yesu baada ya kuosha mitume aliwaambia, jamani, umeelewa? Peter akaandika, go and do the same, wash others feet. So sisi kama maaskofu tuko hapa kutiana moyo, na sisi pia kusema asante kwa kazi nzuri zinazofanyika kokote kule. We are not saying things are very bad, we are saying jaribu kufanya your environment politically, your environment, mambo ya dunia ya dini, environment, mambo ya uchumi yaweze kuwa yanatungua. Na la mwisho kabisa, tupenda tutoe salamu za Baba Mtakatifu tena. Tulimkaribia uso kwa uso, tuliketi meza round, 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 round. Kila kundi likijaribu kujadili
ya ndio ya kwao na mambo muhimu. Do the same in the family. Na katukazia jambo la usali na hasa jambo la adoration. Usali kuja mwenyewe usali kanisani. Where the adoration chapels, kindly make use of them. Talk to Jesus directly. The vitu na kati tunazoziona kama Yesu alipouliza na mitume wake, tufanyeje? Anasema kuna mambo mengine yanaweza tu ni kwa ajili ya kusali na kufunga. Let's try as much as we able to as family, as jumuiya, na hata kama jamii nzima ya Wakristo. Kwa hayo machache tuambie tena asanteni sana. Kanisa la Afrika limesifika kwa mambo mawili. Tunapoangalia tunapoishi, tunaishi kijumuiya, small Christian community, si ndio? Ukiwa na changamoto tunasaidiana. Ukiwa na furaha tunafurahi pamoja. So let's speak like a family. Familia kutoka misingi ya familia, jumuiya, kanisa, na tushirikishe wenzetu wa karibu na mbali. Katika nchi hii kuna ujambazi na ujangili mwingi. Hao watoto wanatoka wapi? Where do they come from? Kwetu, si ndio? Let's do something as forming our youth. Tusiwaache warande rande tu. Umeona juzi mzee mmoja analia, mwalimu anasema, nampigia simu mwalimu anamwambia, eti nimesikia mwezi wa kumi jamani, tumefunga watoto, tumefunga shule. Sasa mwalimu unasikia watafunguliwa mwezi wa Januari, tutaweza kwenda mbali. Tutawafanya nini watoto hawa? Tutawauza wapi? Mzee alikuwa analalamika. So care for your families. Know what you can do. Let's walk together to feed you, to challenge ourselves to wahudumie vijana wetu. Siongezei mengi, tutapata kesho. Na pia asanteni sana Askofu Seso, mmemtunza vizuri mtume. Tuombeane na tuombeane na tupendane. Mungu awabariki sana. Asanteni.